Order bwana. Oh mimi nitaongea dakika moja tu. Oh. Naomba kunijibu. Tukao kwa mtu ya kwanza, sipende kwa pendant. One moment. Ni neema itimwe mimi. Kwa nini nasema hivi? Mimi ni mtu wa bunge la raia cha Karani. Tuna support Raila Amolo Odinga. Lakini kuna watu wengine wanatupima kile sasa. Wanatupima kile kile. Mimi mosi nimetoka Nairobi. Nimeenda matanga yangu sako. Wapi huyu mtu wa mida ameenda? Kuna watu wa mida hapa. Mimi mosi nilikuwa na gari yangu. Nikapata ajali. Gari yangu ikaingia kwa shimo. But bahati mbaya sikuumia. Mtu wa kwanza nilikutana naye alikuwa Gaucho na watu wa mida wangapi kwa vile wa Jakarani. Sasa hiyo niko kila mbali niko niliingia kwa shimo 30 niwaandike kazi. Hiyo tunaweza kubali ni sawa. Lakini hizi vitina ati ukitaka kuongea sivi unatumia watu. Ati ukitaka kufanya kitu baki kuja Jakarando useme ati mimi mosi 1 hour. Oh, nataka kufanya hii na hii. Hakuna mambo ya mtu.